Karibuni sana katika channel yangu. Hii channel yangu nye wadau wakaribishe katika channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Niwakaribishe sana kwa sababu hii ni channel inayojishughulisha na maudhui ya kihistoria. Natoa maudhui ya kihistoria. Na katika kipindi kilichopita tulizungumzia sana habari za utumwa. Utumwa ulikuwaje? Tukazungumzia habari ya mabadiliko, jinsi yalivyofanyika mabadiliko kutoka kwenye ujima kwenda kwenye utumwa. Mambo yaliyosababisha. Tukazungumzia habari ya utumwa na sifa zake na jinsi walivyopatikana. Basi hiyo ikawa ni historia fupi kuhusu habari za utumwa. Basi katika kipindi hiki tujikite katika kitu inaitwa ukabaila. Ukabaila kilikuwa ni kitu gani? Kabla sijasema kilikuwa ni kitu gani, niwasisitize tu kwamba msisahau kusubscribe. Kwa sababu ukisubscribe utakuwa wa kwanza kabisa kuona video inaporushwa kwa mara ya kwanza. Lakini msisahau kushare ili tuweze kupata wadau mbalimbali wa kuchukua maarifa kupitia channel hii. Lakini msisahau comment ili tuweze kujua mna maoni gani kuhusu kinachofanyika katika channel hii. Basi baada ya hapo niseme tu kwamba tuwemo sasa katika kipindi hicho cha ukabaila. Tujue ukabaila kilikuwa ni kitu gani na kilifanyikaje. Ukabaila ilikuwa ni nini? Ukabaila ilikuwa ni hatua ya tatu na ya mwisho kwa Afrika. Kwa sababu tunazungumzia habari ya Afrika kabla ya ukoloni, ina maana kwamba hatua za uzalishaji mali katika historia ya binadamu hasa kwa upande wa Afrika kulikuwa kuna ujima, utumwa na ukabaila. Kwa hiyo ukabaila ilikuwa ni hatua ya tatu katika historia ya binadamu ya uzalishaji mali, lakini ilikuwa ni hatua ya tatu na ya mwisho kwa Afrika. Lakini pia ilikuwa ni hatua ya pili ya kinyonyaji na ya kimatabaka katika historia ya binadamu kwa ujumla. Lakini pia ilikuwa ni hatua ya pili na ya mwisho ya kinyonyaji na ya kimatabaka kwa upande wa Afrika, kwa sababu Afrika wao walipitia hatua tatu. Kwa hiyo hii hatua ya 4 ya ubepari na hatua ya 5 ya ujamaa, kama nilivyosema katika vipindi vilivyotangulia kwamba hizi ni hatua ambazo zilikuja kutokana na changamoto ya ushawishi kutoka nguvu za mataifa ya nje. Lakini hii haikuwa mifumo yetu. Sisi tuliishia katika ukabaila tu. Basi mambo ya kuwa na ubepari na vitu kama hivyo, basi tunasema ni ushawishi wa nguvu kutoka nje. Yaani wale waliofanya sana masomo yao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni kwa sababu ya influence of external power. Ndio maana kukaja na habari hizi za ubepari kwa Afrika, na mara nchi nyingine zikawa zinafuata ujamaa, nyingine zikawa zinafuata ubepari. Umeona? Kwa hiyo kuna jambo kama hilo pia. Kwa hiyo tunasema kwamba ukabaila bwana ulikuwa ni hatua ya kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni hatua ya tatu katika hatua za uzalishaji mali katika historia ya binadamu. Lakini kwa Afrika ilikuwa ni hatua ya tatu na ya mwisho. Ila katika historia ya binadamu ukabaila ulikuwa ni hatua ya pili ya kinyonyaji na ya kimatabaka katika historia ya binadamu kwa ujumla. Na kwa hiyo kwa upande sasa wa Afrika kabla ya uhuru, ukabaila ulikuwa ni hatua ya uzalishaji mali ambayo njia kubwa za uzalishaji mali au rasilimali kuu zilizokuwa zinahitajika sana kwa upande wa Afrika ilikuwa ni ardhi na ng'ombe. Umiliki wa ardhi na ng'ombe. Ina maana makundi ya ng'ombe na ardhi ilikuwa inaweza kumuonesha mtu kwamba anamiliki vitu kiasi gani. Na kimsingi viongozi wa ukabaila walikuwa wanaitwa ni makabaila au feudal lord kwa Kiingereza. Feudal lords walikuwa wanaitwa makabaila, ambapo huyo kabaila mmoja ambaye alikuwa anaweza kumiliki ardhi kubwa na ng'ombe wa kutosha sana. Na kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kuwapa
kuwapa machifu, kama tulivyosoma mwanzoni kabisa. Tukirejelea kwenye masomo ya utawala wa Afrika kabla ya ukoloni, kulikuwa kuna habari za himaya au falme fulani. Kwa mfano kama labda tuchukulie Buganda Kingdom, wakawa wanazigawa katika province province mbalimbali, au tuseme kama mikoa, ambayo hiyo walipewa machifu, na baada ya kupewa machifu wao wakawa wanasimamia. Kwa hiyo hata katika habari za ukabaila kwa upande wa Afrika bwana, ukabaila ulifanyika sana kwenye zile jamii ambazo tayari zilishaanza kuwa chini ya tawala mbalimbali ambazo zinafuata mamlaka ya uongozi unaokuwa mikononi mwa mtu mmoja kama kiongozi mkuu, aidha mfalme hivi au chifu mkubwa, japo nyingi zilikuwa zinaongozwa na wafalme, lakini kwa majina na title mbalimbali. Wengine title zao Tunka, wengine title zao kulikuwa kuna title mbalimbali ambazo zilikuwa zinamtambulisha huyo kiongozi mkubwa. Kwa hiyo sasa, kwa hali hii ya utumwa ni kwamba ukabaila ni kwamba hawa viongozi wakubwa waliokuwa na miliki ardhi na ng'ombe wa kutosha walikuwa na uwezo wa kuwapa machifu. Alafu sasa machifu wao walikuwa wanaizigawa sasa hizi ardhi wakulima. Wakulima hao walikuwa ni wanaitwa wakulima wadogo. Kwa hiyo wakulima hao wadogo nao walikuwa wanalima, alafu wanalipa kodi. Wanalipa kwa chifu naye anawakilisha kwa kiongozi wao mkubwa. Kwa hiyo ina maana hiyo kodi zilikuwa za namna tatu. Zilikuwa kuna kodi kwa kwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya wakubwa, na maana kwamba ili wewe uachiwe ardhi yako inabidi ukaifanyie kazi kwa wakubwa. Lakini kulikuwa kuna kodi kwa maana ya kile unachokizalisha, sehemu ya kile unachokizalisha iwe ni mali ya hao viongozi. Lakini baadaye kukawa kuna kodi ya fedha, kwamba ili uweze kubaki na ardhi lazima utumie fedha kuilipia kodi ili uweze kubaki nayo. Kwa hiyo kodi hizo zililipwa kutokana na mazingira. Kadri mazingira yalivyobadilika na kodi ilibadilika. Sio kwamba katika jamii labda kwamba kulikuwa kuna jamii ambazo zinalipa kwa maana ya wewe kwenda kufanya kazi kule kwao, jamii nyingine labda zilipe kwa kutumia kile ulichokizalisha, na jamii nyingine zilipe kwa kutumia fedha. Hapana. Yaani hizi kodi zimewekwa za aina tatu kwa sababu zilikuwa zinabadilika kutokana na mazingira. Kwa mfano, mwanzoni kabisa mwa hii hatua hii ya uzalishaji mali, hii hatua ya kikabaila, mwanzoni kabisa watu walikuwa wanakwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya viongozi hao, ambayo hao hawakuyagawa, bado yalikuwa mikononi mwao. Kwa hiyo ina maana kwamba hawakuyakodisha. Sio kwamba yale mengine yalikuwa wanayagawa kabisa, walikuwa wanayakodisha. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa kuna baadhi ya maeneo walikuwa hawayakodishi, walikuwa wanayaacha kwa ajili ya ili watu wanapotaka kuja kulipa kodi ili wabaki na ardhi zao, wanapewa kazi katika maeneo hayo, wafanye kazi, halafu ardhi inabaki mikononi mwao. Lakini kadri mambo yalivyokwenda, kutokana na mabadiliko ya kimazingira, tamaa ikazidi zaidi kwa viongozi. Wakawaza hivi, kuliko tuwe tunawaleta wanatufanyia kazi huku, na sasa hivi utumwa umeisha, hakuna haja ya kufanyiana kazi kwa kumiliki wafanya kazi, niwalishe, nifanyeje. Unaona kwa sababu katika harakati za kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye ukabaila ulibakia na yale masalia ya tabia za kitumwa hivi. Ndio maana hata baada ya hapo, mwanzoni mwa ukabaila watu walikuwa wanapewa ardhi, unakodishwa, lakini kuna kipande cha ardhi ambacho hakikodishwi, ni cha kiongozi hicho, ambacho ili uweze wewe kubaki na ardhi yako na lazimika kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ikawa inaonekana ni kama vile tu mtu anayefanya kazi za kitumwa. Kwa hiyo akaona sasa hivi utumwa umeshaisha,
hamna haja ya kuwaita watu waje wanifanyie kazi kwenye eneo langu mwenyewe ambalo sikulikodisha, nianze kuwalisha, nianze kuwamiliki. Haya mambo haya ni mambo ya ambayo hatutakiwi kuendelea nayo. Kwa hiyo walipowaza hivyo, wakaona bora wakodishe maeneo yote. Yaani wakawa eneo wanalobaki nalo ni lile tu wanalolihitaji wao, ambalo hata hivyo hakuna mtu atakayelazimishwa kuja kufanya kazi ili aweze kuachiwa ardhi aliyokodishwa. Kwa hiyo basi ikawa kwamba kwenye hatua hii ikawa kwamba watu wakawa wanapewa maeneo moja kwa moja. Watu wakawa wanapewa maeneo yote. Lakini sasa ikawa kuna sharti kwamba kile ulichokizalisha lazima upeleke sehemu ya mazao, sehemu kubwa ya mazao kwa viongozi wako, na wewe ubakize kidogo tu chakula. Hayo ndio yalikuwa masharti hayo. Lazima upeleke kikubwa kwa viongozi, ubakize kidogo kwa ajili ya kula wewe mwenyewe na familia yako. Umeona? Na hiyo ni baada ya kuona kwamba hawana haja tena ya kuendelea kufanyiwa kazi kwenye maeneo wasio ya kodisha, wakaamua kukodisha yote. Lakini wakabadilisha kodi, ikatoka kwenye kodi kama yani ufanye kazi ili uachiwe eneo. Kwa hiyo unalipa kodi kwa kutumia nguvu yako kufanya kazi. Yani unalipa kodi kwa kufanya kazi kwenye eneo la kiongozi ili uweze kuachiwa ardhi, ambayo hiyo waliita rent in labor. Kwa sababu kulikuwa wale waliosoma historia kwa lugha ya Kiingereza, kulikuwa kuna rent in labor ambayo ndio hii tunaizungumzia sisi sasa hivi ya mwanzoni, lakini kulikuwa kuna rent in kind. Hii kind ni ile ya sehemu ya mazao. Unachukua sehemu kubwa ya mazao yako uliyozalisha pale, unampelekea kiongozi, wao wanatunza huko. Kwa hiyo unawapelekea viongozi, wao wanatunza huko, kwa sababu kipindi hiki kilikuwa ni bado kipindi cha bidhaa, yani biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, ile barter trade system ilikuwa bado inaendelea. Kwa hiyo walikuwa wanachukua mazao au mali zilizozalishwa kutokana na ardhi walizozikodisha, wanazitunza tu kwenye gara zao huko. Kama walikuwa na gara au sehemu za kutunzia, wanatunza ili wanapokuja watu wakihitaji vitu vingine, kwa mfano wamekuja watu wenye chumvi na yana mahindi, ina maana anachofanya anawapa tu, alafu wanakuwa wamebadilishana kihivyo. Kwa hiyo viongozi wakaanza kufanya biashara kupitia bidhaa ambazo zimechukuliwa kutoka kwenye kodi ya sehemu ya bidhaa, ambayo unachukua wewe bidhaa au mazao yale. Kwa hiyo hayo mazao waliokuwa wanapewa kama kodi, ina maana kwamba wakawa wanayatumia kwa ajili ya biashara zao. Ina maana tulikuwa kama nilivyosema kwamba kulikuwa kuna rent in labor, kwa maana kwenda kufanya kazi kwenye eneo lile. Wakabadilisha wakaja rent in kind, ambayo ndio hii sehemu sasa ya mazao haya, ambayo unatoa sehemu kubwa ya mazao yako, unayatoa unampa yule kiongozi wako, bwana kabaila. Anakuwa yeye ndio mmiliki wa hayo mazao, kwa sababu si ni kodi, si umelipa kodi bwana. Alafu kodi nyingine ya tatu ilikuwa ni kodi in money, kodi in cash. Inaitwa sio kodi, inaitwa rent in cash au rent in money. Kwa maana ya kwamba hii ni baada ya utawala mazingira kubadilika na kugunduliwa kwa fedha, kuanza kutumika fedha. Zilipoanza kutumika vitu mbalimbali kama sehemu ya kama thamani ya mabadilishano, kwa maana ya kwamba thamani ya mabadilishano kama vile fedha hivi. Umeona? Na maana fedha ni thamani ya mabadilishano inayobadilishana na bidhaa yoyote. Kwa hiyo kuna baadhi ya tawala zilianza kugundua, kwa mfano kuna sehemu palitumika vipande vya kopa, sehemu nyingine vilitumika vipande vya dhahabu, sehemu nyingine zilitumika sarafu. Kwa hiyo baada ya kuja mambo ya pesa, wakabadilisha, wakaanza kuwaza kutoza fedha. Kwa hiyo kama nilivyokuwa ninasimulia hapo mwanzo kwamba baada ya utumwa
waliona hakuna tena haja ya kuanza kuwaweka watu wa mtu wa wamiliki wamfanyie kazi kwenye maeneo yake, ndio baada ya hapo waachie waende kwenye maeneo waliokodishwa wakafanye kazi. Wakaona bora wagawe maeneo yote. Wao wanapewa mazao, wao wanatunza tu. Mazao hayo wanatunza ili ikitokea kuna mtu anataka kubadilishana, wanabadilishana kwa sababu ilikuwa bado ni wakati wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Lakini sasa hii ya rent in cash ilikuwaje? Ilikuwa kwamba baada ya kuona viongozi kwamba imekuja mfumo wa fedha, kwa hiyo wanalazimika kuchukua labda hayo mazao kwenda kuuza huko mbali au kutafuta jinsi ya kuyauza ili waweze kupata fedha, wakaona sasa huu nao ni usumbufu. Kwa nini tuwe tunauza sisi wenyewe? Yaani tuwe tunakusanyiwa si bidhaa, kazi yetu inakuwa ni kuuza. Kwa nini? Hii haiwezekani. Hao watu wao wanauza wenyewe, wanatuletea fedha. Ndio baadaye sasa ikaja rent in cash. Kwa hiyo hii rent in cash katika ukabaila ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa ya kodi. Kwa maana kwamba kulikuwa kuna kodi 3 ambazo hata hivyo zilikuwa zinalipwa kutokana na mabadiliko ya kimazingira, lakini ya mwisho kabisa ilikuwa ni hii rent in cash. Na sana sana hizi zilianzia katika nchi zilizoendelea huko Ulaya huko, ndo zilianzia hizo rent in cash, kwa sababu tunazungumzia ukabaila kwa ujumla. Basi rent in cash ilianzia huko, japo na Afrika ilikuja kufika. Kwa hiyo tukizungumzia ukabaila kwa ujumla, tunaona hizi rent in cash zilianzia kule zikaja na huko. Lakini tukizungumzia ukabaila kama historia fupi ya ukabaila wa Kiafrika kabla ya ukoloni, na maana tunazungumzia kwamba rent in cash ilikuja kwa mifumo tofauti. Kuna wengine walikuwa wanatumia dhahabu kwa maana ya gold as medium of exchange. Kwa wale waliosoma kwa Kiingereza wanasema hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni kama dhahabu inatumika kama thamani ya mabadilishano ya bidhaa. Lakini kuna wengine walitumia bar of copper, wengine bar of silver, lakini baadaye ikaja sarafu kwa maana ya coin. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kuitwa ni rent in cash kwa sababu ndio mfumo wa kubadilishana au mfumo wa biashara ulivyokuwa kipindi hicho. Naam, kwa hiyo haya ni maelezo au ni historia fupi ya jinsi ukabaila ulivyokuwa na kodi jinsi walivyotoza hawa makabaila au viongozi wa ukabaila jinsi walivyofanya. Kwa hiyo hii ni historia fupi kuhusu viongozi hawa. Baada ya historia fupi ya ukabaila kwa ujumla na ulipaji kodi jinsi ulivyokuwa, tunaweza pia kuzungumzia sifa za ukabaila zilikuwaje wakati huo. Na tunaona kwamba sifa za ukabaila, sifa mojawapo iliyokuwa ya ukabaila ni kwamba kwanza wale wakulima walikuwa wanaishi maisha ambayo hayana amani, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba muda na saa yote nikikosa tu kulipa kodi basi lazima ninyang'anywe ardhi. Kwa hiyo wao walikuwa hawajali kwamba mtu kwa mfano kama kwenye zile kodi za fedha. Tuanzie kwenye kodi ya kazi, kwa maana rent in labor. Kwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya wakubwa ili uweze kuachiwa eneo, au maeneo ya kwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya viongozi. Nikisema maeneo ya wakubwa tumetumia vile vijana mtaani wanavyosema, Kiswahili cha mtaani, kwamba maeneo ya wakubwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii ya kwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya viongozi ili kuweza kuachiwa ardhi ilikuwa kwamba yani mtu anayeshindwa kwenda, maana yake ardhi yake lazima inyang'anywe. Lakini kwenye kodi hii ya mazao ni kwamba walikuwa wana uwezo wa kuja kukagua kwamba kama sehemu ya mazao uliyotoa ni ndogo alafu wewe umebaki na kingi, maana yake kulikuwa kuna uwezekano wa kunyang'anywa. Kwa hiyo ilikuwa unalazimika utoe sehemu kubwa ya mazao alafu wewe baki na sehemu ndogo. Ikibidi wewe toa 70% wape 30 baki nazo. Lakini wakati huo walikuwa kwenye mambo ya fedha walikuwa hawajali kwamba huyu mtu bidhaa hizi ameziuza kiasi gani,
au amepata hasara au faida, wao wanachojali ulipie ardhi fedha kutokana na kiwango mlichokubaliana au kiwango kilichowekwa. Lakini pia hata huku kwenye kulipa kodi kwa mazao yalikuwa na kiwango chake kutegemea na mazao, wewe umepata mazao kiasi gani, maana walikuwa na uwezo wa kukagua. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, ina maana kwamba haya mazao waliokuwa wanayachukua hawakuwa wanajali kwamba mtu amepata hasara, jua liliwaka sana au ilikuwaje. Wao walikuwa wanataka angalau kiwango wanachokitaka kitimie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ikasababisha hao wakulima wadogo wadogo wakajikuta wanajikuta kwamba wanawatumikia tu wale viongozi wao. Hamna kitu kingine ambacho wanachokifanya zaidi ya kuwatumikia viongozi wao. Hiyo ni sifa ya kwanza, kwamba hawa wakulima wadogo wadogo hawa waliokuwa wanapewa ardhi waliishi bila uhuru. Kwa kweli waliishi kwa uoga kutokana na kuhofia kunyang'anywa ardhi. Lakini sifa nyingine ya pili ni kwamba huu ukabaila pia ulikuwa una umiliki binafsi wa mali, na mali zilizokuwa zinamilikiwa ni rasilimali kuu za uzalishaji mali ambazo zilikuwa ni ardhi na ng'ombe. Kwa maana ya kwamba wale viongozi wakubwa walikuwa na uchumi mkubwa kwa sababu wao walikuwa navyo vyote kwa wingi. Lakini hawa watumishi hawa walikuwa kazi yao ni kufanya tu kazi basi. Wafanye kazi ili maisha yaweze kuendelea. Unaona? Kwa hiyo ni sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu ni kwamba hii ilikuwa ni hatua ya tatu katika historia ya uzalishaji mali, kipindi cha historia ya mwanadamu. Lakini hii ilikuwa ni hatua ya pili ya kinyonyaji. Kwa maana ya kwamba ilikuwa na mfumo wa kinyonyaji. Wale viongozi wanakuwa wanafanya ukandamizaji kwa hawa wadogo wadogo hawa ambao ni watumishi au hawa wanaofanya kazi ili kuweza kulipa hizi kodi. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kama ilivyokuwa katika hatua ya utumwa, na hatua hii nayo pia ilikuwa ni hatua ambayo ilikuwa na matabaka kwa maana madaraja ya wenye nacho na wasio nacho, tajiri na maskini. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa hali hiyo ina maana kwamba hii ilikuwa ni hatua ya pili katika historia ya mwanadamu, hatua ya pili ya uzalishaji mali ambayo ilikuwa ina matabaka. Inayo matabaka kwa maana ya wenye nacho na wasio nacho. Kwa hiyo kuna wale viongozi wakubwa ambao wanakuwa ni wale makabaila wanaitwa feudal lord, pamoja na wale machifu waliokuwa wanapewa. Hawa wanakuwa wanafaidi kitu wasichokizalisha, lakini wanakuwa wanawatumikia wale wengine, wanakuwa ni hawa wakulima wadogo wadogo wanaogawiwa na machifu na kusimamiwa ili waweze kufanya kazi, waweze kupeleka bidhaa au waweze kupeleka pesa kama kodi ya kubaki na ardhi. Lakini sifa nyingine ambayo ilikuwepo katika habari za ukabaila ni kwamba ukabaila ulikuwa ni hatua ya kwanza, licha kwamba ni hatua ya pili ya kinyonyaji na ni hatua ya pili ya kuwa ambayo ilileta matabaka. Lakini hii ilikuwa ni hatua ya kwanza ambayo iliweka mfumo wa kodi, kwanza kulipia kodi unachokimiliki. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba ujima walikuwa wanafanya vitu kwa ushirikiano. Kwenye utumwa ina maana kwamba binadamu walikuwa wanamilikiwa kama mali, kwa hiyo hana haki ya kuidai. Hana haki ya kudai. Wewe unakaa kambini, kazi yako ni kufanya kazi.
Lakini katika hatua hii ya ukabaila, ina maana kwamba hawakuwa wanamiliki watu kama kwamba labda waweke kambini wao wanawalisha. Watu walikuwa wanafanya kazi huko huko, lakini ili ubaki na kile ulichonacho, ulichopewa, lazima ulipe kodi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua ya kwanza katika historia ya hatua za uzalishaji mali ambayo ilianzisha mfumo wa kulipa kodi. Na hizi kodi kama tulivyosema zilikuwa za aina 3. Kodi kwa maana ya kujitoa nguvu kwenda kufanya kazi kwa maeneo ya viongozi, ambayo ilikuwa ni rent in labor. Lakini kulikuwa kuna kodi kwa maana ya kwamba utoe sehemu ya mazao, kile ulichokizalisha kutokana na ardhi uliopewa, utoe hiyo umpe yule anayehitajika kulipwa kodi, ambayo hii ilikuwa ni rent in kind. Lakini kulikuwa kuna baada ya kuja fedha, kukaja kodi ya fedha pia. Kwa hiyo wakaanza kukusanya kodi. Wakaanza kukusanya kodi. Hapa nalikumbuka Agano Jipya la Biblia ya Kaisari mpe Kaisari. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kodi zilianza kukusanywa hapo. Kwa hiyo hii nayo ni kama sehemu mojawapo au kama sifa mojawapo ya ukabaila, kwamba licha ya yote hayo, lakini yenyewe ilikuwa na upekee wake bwana. Ilikuwa na upekee wake kwamba ilikuwa ndio hatua ya mwanzo kuanza kuwapa watu vitu wavimiliki, lakini kwa kuvilipia kodi. Ina maana usipolipa kodi kinachukuliwa. Lakini sifa nyingine ambayo tunaweza tukaielezea kama sifa ya mwisho, kwa maana ya kwamba kwenye suala hili la ukabaila ni kwamba, kama tulivyosema mwanzo, ni kwamba hii kwanza ilikuwa ni hatua ambayo inafanyika katika tawala, maana hakukuwa na mataifa kipindi hicho. Najisahau sana nasema taifa au nchi. Kipindi hicho hakukuwa na habari hizo za utawala kwa maana ya nchi. Kwa hiyo tuseme kwamba katika tawala za kipindi hicho ambazo tayari zilikuwa zimeshajijenga na zipo chini ya kiongozi mmoja, kama ni mfalme au ni nani, basi katika jamii hiyo ambayo ilikuwa tayari imeshajiimarisha kwa kiwango hicho, ina maana ilikuwa ni rahisi kuweza kuendesha mambo ya ukabaila. Kwa hiyo ukabaila nao ulikuwa katika namna 3. Ulikuwa katika sio namna 3, ulikuwa katika sifa ambayo kwamba ili uwepo, ilikuwa sifa mojawapo ya ukabaila ni kwamba ulikuwa unafanyika kwenye zile tawala ambazo tayari zimeshajiimarisha. Yaani ziko centralized, wale Waingereza wanasema hivyo. Centralized kwa maana kwamba zina jeshi, zina viongozi wengine wadogo wa chini, lakini zina kiongozi mkuu. Kwa hiyo hii centralized ni tawala ambazo zinafuata mfumo wa kuwa na kiongozi mkuu. Kwa hiyo sasa ina maana sifa hiyo mojawapo, yani sifa mojawapo ya ukabaila ilikuwa ni hiyo, kwamba ukabaila ulifanyika kwenye tawala ambazo tayari zilikuwa zimeshaweka mfumo wa kuwa, yani zinafuata uongozi wa mfumo wa kuwa na kiongozi mkuu. Kwa maana ziko centralized. Kwa mfano kama labda zile tulizozisoma kipindi kile, kwa mfano kama Bunyoro Kingdom au Buganda Kingdom, kwa maana kwamba falme ya wa Bunyoro na falme wa Buganda. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaona kwamba hizi falme tayari zilikuwa ziko centralized, zilikuwa zina viongozi wakuu wa kipindi hicho. Kila ufalme kwa nafasi yake na kwa wakati wake ulikuwa na kiongozi mkuu. Kwa hiyo ina maana ukabaila haukuweza kufanyika kwenye tawala zile zilizokuwa hazina kiongozi mkuu, yani zipo decentralized, kwa maana kwamba maamuzi yake yanafanywa labda na baraza la wazee, maamuzi yake yanafanywa na baraza fulani ambalo limeteuliwa. Kwa hiyo na maana wale
hawana mfalme, hawana kiongozi mkuu. Wao wanakutana kama wazee, wanalijadili swala, wanalimaliza. Kwa mfano kama zile jamii za zilizokuwa zinafuata zilizokuwa zinatekeleza uongozi unaofuata mfumo wa mgawanyo wa kazi kwa kufuata kigezo cha umri, zile zinaitwa age set system. Zile zilikuwa ni vigumu sana kufanya mambo hayo ya kikabaila, kwa sababu kulikuwa hakuna kiongozi ambaye tunaweza tukamuita ni kabaila mwenyewe au feudal lord. Kulikuwa hakuna. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ili ukabaila uweze kufanyika, ilibidi iwe kwenye ongozi zile zinazofuata mfumo wa kuwa na kiongozi mkuu, yani centralized state. Zile tawala za namna hiyo ziliweza kufaidi ukabaila, lakini hizi nyingine ilikuwa ni vigumu kidogo kuweza kufaulu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa hali hiyo na maana kwamba ukabaila ulikuwa unahitaji pawe na kiongozi mkuu ambaye anawaamuru wafanye mambo, naye wao wanakuwa wakifanya hayo mambo ya uzalishaji mali, wanamrudishia kodi kutokana na maeneo ambayo amewapa. Ikumbukwe kwamba kipindi hicho ilikuwa mfalme ndio mwenye mamlaka. Kwa hiyo hata akisema kwamba ardhi yote hii ni yangu na nitakuwa na wakodisha, mnanilipa kodi, ilikuwa hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika ukabaila kwa swala la Afrika, ukabaila wa Afrika kabla ya ukoloni. Mpaka hapa niseme kwamba kipindi hiki kimeishia hapa. Na kwa sababu kipindi hiki kimeishia hapa, ina maana kwamba kwa kuwapa tu mwongozo wa somo linalofuata ni kwamba kipindi kitakachofuata tutakuja kuzungumzia habari za mifano ya jamii zilizokuwa chini ya ukabaila au jamii zilizokuwa na mfumo huo wa kikabaila hapa hasa Afrika Mashariki. Tutazungumzia hasa Afrika Mashariki na maeneo mengine ambayo yatakuwa kwenye somo hilo. Unaona tutaanza na habari za maeneo ya maziwa makuu. Eneo la maziwa makuu kulitokea jamii gani zilizokuwa zinatumia huu mfumo? Zilikuwepo kina Buganda, kina Buhaya, Karagwe na nyingine tutakuja kuzizungumzia katika somo linalofuata. Kwa hiyo mpaka hapa niseme kwamba niwatakie wakati mwema, niwatakie utafutaji wa maarifa zaidi ulio mwema, lakini pia niwatakie ujifunzaji mwema. Baada ya kusema haya, ni waage kisema kwa leo kipindi hiki kimeishia hapa. Kwaherini, tukutane katika somo linalofuata.